Mwabatu wole zambu, try to be private. Sima mtu surprising ku big day. Are you the planner, banangi? Eh? Mwa plan izo mkolo o, wabana yete mtu nyumiza, temutu ulira. Fengo yetu ina, diko tu ina. Zinongoye zaba meizi tu ina. Chinono shichari chugula luji. Eh? Mwalabi echi mwe. Mwalabi echi mwe. Mwalabi echi. Chino chigula luji. Fengo ya teza tuambala tetuzidamu. Kunono kwa adekwe gezamba maids ba inakulonda ko. Ania itawa ania sigala. Tujemu ania o. Na inga bana. Boba nyumie. Nonyane gwenzi jamu simulaba. Mwabeyogeza. Sima ulichimonu kamera. Mwatula bila kunobadia. Tugenda bawa video ku video. Chino chichari chigula luji. Na bagambo mwaka kwa Phoebe. Paka mwaka mulamanga tulikwesho. Tewali kuchimala. Video ku video. Eno justi. Temunda laba. Mwala biechi mwe. Chino chigula luji. Kati mwabatu yogereza kombu. Try to be private. Mwangwa mwetu. Gante nakuzino mwetu gabu yetuzi.